Jambo. Jina langu ni Elsie Maina. Jina langu ni Monica Maina na sisi ni wa Kenya. Tutawaelezea kuhusu Krismasi vile tusherekeavyo huko Kenya. Tunapatananga familia yote na tunachinjanga mbuzi na ng'ombe. Tunakula wote pamoja. Aa, kwa kawaida sisi husherekea Krismasi tarehe 25 na wote kama familia hupatana mahali ambapo mmesikizana, mnapika, mnakula, watoto wanacheza pamoja. Tarehe 24 sisi huenda kanisani na kuna kuigiza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Watoto wanaimba nyimbo za Krismasi na wote wanafurahia. Na tungetaka kuwatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio.